Shaban, kwa video ni mdogo sana. Stomach. Unafaa kule ugali kabisa. Koloti ndio anakaa anaweza piga head. Eh, Koloti. Unaweza angusha defenders wote. Wakija vibaya wote chini. Hiyo game ya Homeboyz ilikuwaje? Game ya Homeboyz ilikuwa tough. Hawa jamaa Homeboyz walikuwa na tofa mwenye ya kushinda. Waliweka senior team yao yote? Mwenye hakuwa kwa hiyo defense alikuwa Shikanda peke yake. Sasa wanasema Shikanda angekuwe haungefunge. Ungefunge bado kama Shikanda angekuwe? Shikanda yako bado huwa mwa. Azini Homeboyz mshewa sawa. Na vile wanatuangaishanga? Mbili zote zenye tumecheza na wale baba tumewafunga. Eh. Hadi lakini bonding na sisi. Wanajua. Mpaka sasa na ambu unaenda huko walimalizana na wewe jana. Sinaambiwa nilipigiwa simu kasema umewacha Koloti amesign Homeboyz. Mara Gor Mahia, mara Homeboyz, mara Tusker. Sasa mimi nawaambia Koloti sisi tunazungumza na timu yake. Hatuwezi kuja kuchukua kijana kienyeji. Lazima tuzungumze na